Ndoto za pamoja zina uwezo wa kuleta mabadiliko. Mpango wa ndoto zetu uwezo wetu kutoka Safaricom Foundation umerudi tena. Ku nominate project, enda kwa safaricomfoundation.org/ndoto zetu na ujaze application kwenye website au tembelea duka la Safaricom lililo karibu nawe na ujaze form ya ndoto zetu. Maombi yanapokewa hadi tarehe 21 Juni 2021. Ndoto zetu, uwezo wetu. Safaricom Foundation.